katika wiki ya kuadhimisha huduma kwa wateja, na sisi kama mamlaka tumetoa nafasi hii ya kuwa karibu na wateja wetu, kupata maoni yao kuhusu huduma zetu ambazo tunazotoa, lakini pia kupata malalamiko kama wanakuwa nayo kuhusu huduma zetu. Na sisi ni sehemu ya kujifunza kwamba kuna maana kuboresha, ili tuweze kuboresha kuanzia sasa, mwisho wa siku wateja wetu waweze kufurahia huduma zetu. Na sisi kama mamlaka kubwa hapa ni uharaka kutoa huduma, na tunapisha mifumo yetu ya utoaji wa huduma, hasa mifumo ya oniki, ili iwape wepesi wateja wetu wenye kuingia kwenye mifumo, kushaingia namna kuitumia iwe rafiki kwao. Na sisi tunaitikia kwa haraka, kwa maana ya kuprocess maombi yao yale na kuyapitisha, na kipia baada hapo hata mifumo ya malipo ambapo ziko nje ya mamlaka yetu, tunajitahidi na wenyewe wakishapata namba za malipo walipe kwa wakati, na mwisho wa siku wapate leseni. Na sisi huwa tunafanya sasa hivi, hata baada ya wiki hii sasa tunaenda kwenye maboresho ya mifumo yetu, kwenda kwenye mifumo sasa ambayo haihitaji makaratasi, kwa maana leseni za makaratasi. Tunapenda mifumo sasa iweze kutoa leseni za electronic baadaye, na hii itampunguzia mwananchi muda anaotumia kuja kwenye ofisi zetu. Mwananchi tumhudumia akiwa huko aliko, kama nyumbani kwake, ofisini kwake, ataleta maombi kwetu kwenye electronic. Baada ya hapo tutafanyia kazi, atapata namba ya malipo, tutakushalipia. Sisi tunaidhinisha apate leseni kwa njia electronic huko kwa aliko. Kwa hiyo naamini kishafikia hapo, hiyo tutapunguzia wananchi ule muda ulikuwa unapoteza kuja kusafiri kwanza kuja kwenye wetu kusubiri apate leseni. Kwa hiyo imeondoka sasa, na badala yake muda tutatumia kwenye uzalishaji zaidi. Kwa hiyo huku ndiko tunakoelekea kama mamlaka sasa hivi. Wiki ndio tuko na wateja wetu, tuko tunazunguka, tuko nao karibu, maafisa wetu sisi wenyewe kurugenzi tuko nao, lakini inawezekana siku nyingine tusiwepo karibu. Kwa hiyo pale wanapohitaji huduma zetu, tuna namba ya mawasiliano ambayo ni namba ya kupiga, ni bure, haitumii gharama yote, ambayo ni 0800 11 00 19 au 20 mwisho. Kwa hiyo namba inapatikana muda wote, usiku na mchana. Kwa jambo lote ambalo nakuwa nalo mwananchi au mteja wetu za kihuduma au malalamiko yote ambayo akunika nayo, basi naweza kupigia simu, alafu wale maafisa wetu watapokea malalamiko yake na kuyafikisha kwenye uongozi ili kufanywa kazi.